kazi hadi kazi na ufanyi. Unaona? Kazi ufanyi unaona yani kuna kitu umebakisha kwa maindi yako. Stanley the Prince, twende kazi. Single dad, Zoram Kimani, amemsii mkewe arejee nyumbani, akisema yuko tayari kumchukua. Kimani alisema alikuwa single dad baada ya mkewe kumtekeleza kufuatia kuzaliwa kwa mtoto wao. Kimani alikuwa kondakta, aliyefunga nguruwe, alizouza ili kupata mtaji ambao alitumia kupata pikipiki anayotumia sasa kibiashara. Mwanaume huyo aliyevunjika moyo alifichua kwamba mkewe alianza utovu wa nidhamu alipopata ujauzito kabla ya kuwatekeleza muda mfupi baada ya kujifungua. Aliweza kusema hivi, kila kitu kilikuwa kigumu, kwani nilihitaji kufanya kazi ili kupata riziki. Ilhali mtoto alikuwa mdogo sana, kuachwa peke yake. Kimani alisema ilimlazimu kuanza kumbeba mtoto huyo mdogo akiwa amevalia koti lake huku akiendesha bodaboda badala ya kumuacha nyumbani. Alisema kadri muda ulivyosonga, mtoto alizoea maisha na siku hizi anaingia kwenye kanzu kila anapofungua. Kabla ya kuondoka nyumbani, Kimani ulazimika kuandaa uji na kufunga nepi zake ambazo ubadilisha kila mtoto anapozitafua. Aliomba msaada kwa watu kuja kumsaidia kwani nyumba anayoishi iko katika hali duni na pia anahitaji pesa ili kujikimu kimaisha. Tupia maoni yako kwenye comment section na tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.